Usione mtu anakaa kimemaanisha ni upole, bali ni siri aliyobeba ndani ya moyo. Hivyo anatamani aitoe siri. Amefanya ni kufungua urithi aliyopewa na babu yake ambao ilikuwa ni irizi. Hicho ni kitu ambacho kilimfanya sana ajue vitu vingi sana vinavyoonekana visivyoonekana, na kuonekana wa maajabu sana na kushangaza watu na kufanya makubwa sana ambayo hata mwanadamu kamili ama mwanadamu kawaida hawezi hata kuyafanya. Hivyo hicho ni kitu ambacho kilimuongoza katika mambo mengi sana, ingawaje likatumia katika njia ambayo sio sahihi. Kibabu alifika na kumkuta anafanya kitu kama hicho. Alimuuliza, "Unafanya kitu gani Joy?" Lakini Joy alimjibu sana kwa hakika. Asema, "Nafungua kitu ambacho huwa mara zote wale kinanifanya mimi nione kuwa ni mwenye akili na kugundua makubwa sana. Hivyo nafanya maajabu kupitia kitu hichi. Lakini Kibabu, kwanza sasa mimi hichi kitu sikitaki tena na kitoa katika maisha yangu. Kibabu, tumempoteza Ashoka kwa kazi ambazo unayofanya. Hivyo nimekaa nikatafakari, nimeona kazi tuachane nayo. Maana sio kazi nzuri sana. Leo ni Ashoka, kesho atakuwa ni wewe ama ni mimi. Tutakuja kupoteza maisha yetu tu katika hali ambayo sio nzuri, na bado tuna nafasi kubwa ya kufanya vitu vingine ambavyo vinazofanya sisi tuishi kama wanadamu kamili." Kibabu alimjibu, "Ni kweli Joy, tumefanya makubwa sana. Hata na mimi nimeumizwa sana na kifo cha Ashoka. Hivyo nimeamua kuachana na haya. Mimi kwetu ni kijijini, tuna mashamba mengi sana tu. Hivyo inabidi mimi nirudi zangu mashambani, niende nikalime na nikajenge familia. Mimi ni mtoto wa pekee katika familia yangu na watu wananitegemea mimi. Kwa hiyo nenda na wewe ukamwombe baba yako mdogo msamaha na mkaishi maisha ya upendo na usalama. Na mimi pia naenda kwa ajili ya kutengeneza familia yangu, maana mimi ndo mtu pekee ninayetegemea katika familia kwa sasa. Nitakapopotea basi napoteza kizazi ambacho baba yangu alitarajia kupata kwangu. Kwa hiyo nitakumbuka sana Joy." Joy pia akamwambia, "Nitakumbuka sana Kibabu." Wakakumbatiana, maisha yao yakawa tofauti kuanza hapo. Wakaachana wizi na kuendelea katika maisha mengine ambayo ni mazuri. Baba mdogo, naomba unisamehe sana. Sitarudi tena kukosea adabu mama yangu mdogo. Please, naomba unisamehe. Umeamua kurudi baada ya kufanya vurugu zako huko mtaani? Umeamua kurudi hapa kukaba watu, kufanya watu wanaishi na mashaka kwa ajili ya kakipimbi kama wewe?
Huyu ndo chanzo ya ile fujo siku ile pale. Huyu Pimbi ndo chanzo yote. Nataka uniambie kitu gani kilichokufanya utoke huko uje hapa? Wewe umeamua kuwa jabari la mtaani. Mume wangu. Ni mtoto mdogo kiasi hichi mume wangu. Mtoto mdogo, yani ulimfukuza mtoto mdogo kiasi hichi mume wangu. Alafu special ni mwanamke. Wewe mjui huyu? Hata kama mke wangu hujui balala au mtoto? Hata kama mume wangu. Nini taka? Usinge atamsemea. Hata kama mume wangu, yani mtoto mdogo sana. Wewe muangalifu mwanamke mume wangu. Nini maana ya baba ya familia, kitu cha familia? Ni kwa sababu kuvumiliana na hali kama hizi mume wangu. Mke wangu, kuliko kuwa kichwa kwa huyu, yani bora niwe miguu. Mume wangu. Huyu mtoto amenishinda mimi huyu. Mdogo ni kawaida kwa watoto wadogo kuwa tukutu. Naomba msamehe mume wangu, nakuomba kwa heshima yako. Sawa, kila kitu tuanze upya vya amerudia, ameamua mwenyewe kuomba msamaha, msamehe mume wangu. Unaona machungu ya kuishi bila baba huko. Mwana mpotevu umerudi. Zokoli wewe. Sasa sikiliza. Hapa unatembea kwa sheria zangu. Cha kwanza, umtii mama yako mpya huyo. Huyu ndo mama yako. Wewe ndo chanzo kilichofanya mpaka nikatibuana na yule mwanamke kule. Leo naishi kwenye mlango wa kuni huu kwa ajili yako wewe. Sawa? Umtii, hata akikwambia nenda kanyanyue nyumba, nenda. Pambana nalo mpaka nikukute nikwambia acha. Yaani uko mkali sana, ndio maana hata unamwogopesha mtoto. Kwa hiyo ni mpole? Mpole za kidogo. Akikutuma kainue nyumba, nenda kainue. Chochote atakachokwambia tii. Wewe ukija kurudilia ule upumbavu wako, hayo macho hayo tayang'ona mikono na hivyo natamani aitoe tunguru. Nashindikana, anajiuliza itakuwaje mbele ya jamii. Hivyo natamani aitoe, inashindikana, anajiuliza itakuwaje mbele ya jamii. Si dunia fumbo